Haji Mbele Sharifu wachao, nundo anouza nenga sima zima nae.
ya boy madama na mchunu hotsi bogano lazima nunde zo haba mwana mamlonga ngamrishiliao oka tumti mamlanga zo le habano ama kadala leta tegeleza de wachibu kamru huo mabebe zira musiko ye mtangazaji muzambo hena mnaino bana rati mizi zina basaino resone ya duhuri hawashe hawaume tatwene mamwintindi mwe Ranangene ya mwanamadi, wamadikau, waja ukartuna uko mwani, nina kwalisi. Ili ribani yana ulisino todemi, ili rasulisho anadamu alo todemi abasa yuno. Ikau mwandu wajua mzima hamzima, ekani wasuli waduhu. Gamunda wane badna majaya kutangazaji. Ekani sole aduri libehene hiyo. Resole na usuli, ngale nao, wahaluza hama na mshinga, nali mshinga na shaba na mshinga. Rato wane cheleo, rayo mwana kusune, baraka, usikuwa doi. Bada sabaki na usuli. Yole banama jibobu ni Hamza ya usiku leo haini sila mende mandaya haini eshiya na mesanya wa salamu aliku kaini ya mkana kono yeko wate wate wa chumano ina wate wabana yeme na kasora ya unji nimbu uni kiwa chumano ya mwaka za kama zoro ya mwaka ya mwaka badike kudiyawo Watukufu wakazi kauru mbedunga o Nizori mabiyao ni gamu nisio ya ukaya Mvuu wa ngunyo ama wajaje holi huo nifuraha Wanduwa himi nonono Wafungusha na boda Ndabo mvuu Habonge ze telefoni batu Na zilowe zitilowe sha Holi huo nifuraha Ngari kingi yao Alhaji, maraba mechukwezi Maraba mechukwezi Wago jahu Okunu Hapa mbalori mire Hukanga joka wenzi ya yola Wale mababa samu Hata iwasuri wanu Yoti mtarasha yonaji Shasi wana na muna milikenzi ya yoleo Kasi wengi rane ntia Ama ngeba sike mdujo Tukuma mananya Mdo hausiu Mema na chuo kamono ze Ze Facebooku na ze mdugao Ze kamera bali na bali Haina mnugu fana muhimu Kare kebana harusi Ye muadini mtukufu mze wa hatu mzima Parma ya kundi Mjotunda taari Hawadhaniye mwana Koji ya unda Kazi Kada kubakari kako karibu yao Nisadikino Maule alkazi mabukiri hawa Kuliho Fundi Kana ushinda yoro na kodi ya kazi. Gea wao, kazi ni yao. Al-Ustaz Muhammad Asim Masar Wasim Aisyah Muhammad Asim Ibn Muhammad Shakir Tukufu Atu Kaisari Wasim Wakata Daunuhu Kalibu Kazim Tukufu Itali Fala Wando Kaya Mesho Ano Wasami Shahina Mbika Unu Yana Kwa Yamani Ujo Kaunu Gazi Kani Yazina Hebo Chuhu Ina Pasingi Yo Haina mbika ono, ulorme ono wa hea mani Kutoto unu gezi kani ya zinu Ani nakame donarini Ya wale hae mochi huu Kushia Ndiye kujesha kujatoma
Eu fui marando. Alô. A Hong Kong mandou a louca para Michel, chama a louca na pequena pá, ao pai de leite. E o de leite, o Hong Kong, a você de novo, a mãe de Michel, o Hong Kong. Chá de novo, a Golio, a de Hong Kong, a mãe de Mara de Chile, o chá. Allahu Akbar.
marhaba me jotuku ben har sa jotuku ben wana dai ko ben wana dai ko sa marhaba kan modena u manje ma bu kana harusi baraka ejazinu yesim ga unika to fika hendo la ino suranga yesim ga unika nda ya itori fai na mutuna na ahina ya kam yesim ga ben ya zo no wana no tipia ya to wana mo da sinu wana
Shaka mdoka mdoso mapi ya tuyanzi haa. Nuta bisha mdote mwe.
Oke, ekaba kabaharu ribewa, aho ribewa he mansi shika udora mtuwa. Shaminga mshiba wana mpa mansi. Se jomba silansi mtu. Biruma wadu ni umura seda wadu. Na saimanswa. Na wabakara mshangama. Hansam. Na Said Mustafa Said Muhammad. Wazini Muhammad Abdul Somad. Faruk Sharif. Sheikh Abdul Rahim. Nasir Muhammad Zahida. Hassani Adam. Abul Hassan. Abdul Wakil Mkuba. Shafium Wamzi Hamad. Abdul Musa. Al-Hawiri Hodari. Maulida Muhammad. Muhammad Shafium Ahmad Jami. Yabo hula haumura selabana katoka wali wa amala limbika o ya tende ya enzi ya inu na umuniri ya bumari Gasina Ahmada Benadi Nathumana Usai Yusufa Mmadi Yusufa Mahmud Abdushakir Muhammad Said Yusuf Al-Hamid Muhammad Hassan Said, Oro Abab, Owachomba, Gabo, Mkuzola Haturloni Olelo, Ahmad Asaida, Gabo Ali Saida, Gabo Medwa Ibu, Gabo Ali Karan, Salim Hassan, Ahmad Akariji, Hassan Achai. Gabo Rashadi Muhammad Elbura, Gabo Kamale Zaman Muhammad Bisharaf, Ali Muhammad Gaiti, na Hassani Wajad. Yabo nga mfikiri kama ritimize oro wa hali kaulo ya ziwa kanga mzina nalivu bwana hii yawe mwenyilo na mswa mimi basi somwe hali na tukanielewe manzishika uya fanya ba ye wandu wanu wa nambari fanye wandu wanu wa rilumia watukufu ukawa rilumia leda hoji tukufu la hangunza minchi warilumia leda hoji tukufu la kumwali warilumia leda hoji tukufu la hangunza juu Aukaya Ahmad Abdul Hussein wa hazalo kungwani. Shah Abdul Hussein azajiwa omvunda juu. Yabo emala huyo pia rimiwai. Ili ribadie edeni ya mzaza jeni jile. Wana watukufu ikao. Kuwatsanganya emala huyo yo mararu mane. Yali gugu ishaban leo. Gajo uwananua. Aukaya gajo kabisa le gouverneur. Ujwa mazeru gozi. Amsahundo heho haraka nibaki itondo kaya yabo gamdumiyore zina la Ahmad Abdul Hussein amdumila zina la Sayyidina Ahmad Abdul Hussein na zizawa sila gawa na imana hao Ahmad Ahabudu no watukufu walo harumane dahola kongwani no watukufu walo harumane dahola ufunze juu no watukufu walo harumane daho la msita gamfunza michi gamduramsiza Governor yizu ya chazambe vangu mimi kamtimize za usuanane eka ni wafuze juu na ni wakongwa mwono kanga bamzo wa ziwa listitse ilije izinutabisha futi simelawe ya katsivan ya mfanya na imu matu ya mziki shekanda mimi le wangu wa mtuwa mbabi hiyo governor yizu ya tabia bismillahirrahmanirrahim ganzora ambe esha ribeha rama ngarjobehe ni ya imana baanda yago karjua ukeide na inu wakatoa sewa hatu wakanezergo zinu wakozamba watulora baukaya vanu edene inu imyoke juliwani maname moda honi haukash o wanahoda honi umunu watuwa shida wabibirinda za hawe dene chake na ukiri gantoma toka mbuti nga honda unajani vedene ya honda honi honge ribadie dene yori chenidive ribadia Yenye ya mzaze ya nzima cha namani. Njubabizo haya na ajiba mbaba governora wa kati wa ugoni kwa zebasha ziba mbuga mdumu waku. Ani nzima cha namani ndi hene. Ya nzima cha namaranda. Bezu wa shenda, mbisele, beze nazi, beze rofi, mbemiwa, mbemaele, beze mbuzi, Nezimbe,
ya hema pesa kifaransa. Haito pesi garzao de samaza. Haina balhami kawikosa, garzao samaha. Garzao samaza ya mafadiwa tuta dalika. Nano wabela hatu. Nano wazaza haki kao, kwa wahuduria o hagunose rogozi. Nemo geyamo, nabo mrogoza nimeni. Hine bango nzuri amba. Rani su ishiria. Noona. Ukaya ngabo wade mwezi mwazo ni kwa nungo mwezi mwazo ni hafazi ino wade huo yafonge na chifanya chitadi sisi mtotena mida sanula umbeni haina dahoni wafanya mashauri warege mnasio wamwensi wa mangoni watemba mazi ya javeli wahensi mnasarvieti yao haina mruto lawa msekujo dahoni ya hoseni honu ekamru wanapiti watuundwa yafonge yoneba vio doshi darambe haukaya sirikali wa hakikishao ukawa wale wangu yafomena kufanya mashauri riki hafadhu yekamuwa wachaidia wache wali hafadhu izosa hao kakwa washashinda shawa na bakaura hafu mwazi yao serogoi yafomena nsile lewa zese wahuru mchini gani wanupi nuwababa wahuru mchini gani vani ni mashababi wahuru mchini gani vani haina dahoni na behansi wa mnasio humangoni ya tilwa saburi na dijaveli na mba itabaya uvangulie mihono ekamuru alabo nze ya hose mihono ngeajo dahoni wadua hafazo wana wawazie nozula mahala kulondo goza kuli ekema na wasilo dahoni ya tundo wa ikadhalika ya hosiwe mihono ya vangulwa ya njio dahoni ya lebahilu haswa tando wakati wola mbahilu mzele gozoye lazimoni swaishi mnezi mbuzo ya hafazi hafazi ya zi mnezi mbaje leo wale uo upuhe useza ubarini utirekeze fibamu watu wa josiwa sha mnyezi mwari ke amani na shifau insha Allah ta'ala gani tahu samaha wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mkali manajoka voshe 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 mkali siloni mbaru saole mbavulachubi Oke, nado soali, nado ombak latena mnyezi mduari hifazi, nikafaileli tijene kari jau nijat. Kawa, kawa, amin. Nirege, tena, mdobe haku mutu, mwaza salaha wa mnyezi mduari kwe, nile kafailo, nane le kafala huwa ni wafumula uri. Nike fati ya uramu, shukra. Nike fati ya uramu, nike fati ya uramu. Fatiha. Amina. Amin. Naam, karibu. Tegelele. Tegelele. Tuzo tota mishafuda mtore jiba la waka. Ewa. Katuko badili. Ha, katuko badili. Ha, amzo. Nini kamzo sikila ula ni waheza kamera? Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rishi ya kwezi bondu mejema. Yezi mbujo jailia mbabaha la hui. Aina usikurto loho na wehumwa. Uhamfunza miji, hamrungo nje mazabaraka hamadazi. Kwezi, amale na mnawaza ni sabanu. Watukufu, wamluwani huwavungu wabanu pia. Abuge ya wakarna urejei wekao doa vira. Shaa, izo wari walia, nizo rawe hansiza kwezi. Aukaya, izo baturi wambia ondo ukaya. Undoda honi hanu mbaba usufi. Undoda honi hajumbe fuma bwana. Undoda honi ha Ahmada Abdillah. Undoda honi ha Asumani wa Asumani Jihad. Yabona mkera dirikaze. Undoda honi Asumani Abdal. Na mkera dirikaze wabaiwa yao yao. Tijolita haku. Aworika hanza nambo kaya fundige vanu mengoni mwaza nambo ya risoma ya dingo risoma munasaba mwema wandoola mdopa rihana apoke na mjofumbo mna munasaba mzima wahendola inu
ikao mnyezi mungu jitata ufikiete baraka ika mnyezi mungu avenze aukaya bwana harusi woi woi mtu huu wa haji wa jumbe fumu aukaya mbabahahe uo mtu huu wa haji wa jumbe fumu amunga shimi ilembwe shahaji wa jumbe fumu ne binti la harusi ya joe mlole woi wajautena shinu inembwe shajume fuma wana abogi yabu wana wanuwa waini watuko rejo harumena saba yabu wana haji mnyezi mgojo hui tukuza ya wate baraka ika mnyezi mgoa menzi ahu wajau mundo handuza umura hasumani mundo handuza muhammad kaim mundo handuza shamfahamai mtuendele ya wajau hui tumaya abu tijoleti Abu kwezi ashirika zimze kuruwe labona ah wo muraha suman al musamma kuruwe abo abaha anga mjoo kale daholinu bado wabaira wavumu wawao mwezi mungu hajae hanti wa baba wenji watukufu garitu wavumu wabano insha Allah abu kwezi abu kwezi rimiso wabano nifamimini nitukufu nane lelaho la kongwani ikao leda ho la kongwani lota jinde leda ho lo barakani amonge ya usikuwa lewa unu ye baraka pia nye tingo urishimia aukaya ho barakani lo barakani ho kongwani lo kongwani abo mbaisha rufu onesa o wangu watukufu wa wakilio leda ho la kongwani ubabano lo vano abo uo aziza Said Abdallah uo Said Muhammadi uo Yusufaha Abudu uo Sheha Wabdo Seini poto ni mumfuni wahee mwana hao mwana shewao Ahmadaha Abudu mbaba wana saba ya rizalele tunda na kukase babudu jema wawo yode torofa ya handaliyari misabangu ya bo juman tufumbu wa bao mdu manza mwono muhuru mzijuanza uto we nadhiri vano uwa vungule oto asha wona amada tuwo mjoho hako juma ya vungulo hako kwezi wajawe kari rejei hamfunza miji ya bo hamfunza miji wajawe gabo wa baba watukufu alonele daholino wakati lorua unu au kabada rafumbu wa abu nasad wahema na woi shabonga bo yembaba wa ulezi ulone malezi ya hema na woi ya kanti vanu ya rivirishia ora tasirajio na ufanya watu kufumu wanaoda honi hunu wanti pia abonge ya bo uo amedali hiyo harumu mji mtukufu wabana juu nano mji wabana juu kamili wawo mengoni mwono rikao warimi iso mbavanu vanu abo nge lazima randiso yao abo lazima randiso yao weshi meji wangu wabani ya juzi kwenye mungu hakira haya halami nai abo nge yao abo nge vanu raka wanisa chavo wajawu kabo wababa waluni leda huinu wajawu au kabo nge huinu wana hatu shakuru mfaume ikao mfaume mfaume uwede mrulu weneleda holi nuwajawi kaoga sivanu garendo na umreje reje rambaze shawiri rehenda rezitekeleza na umreje yabo gabo wajawu imana hatu dini sharifu wa sharifu wa habudu wajawu gabo mansuri mzawiani gabo koloneli wa mabanza wa umengoni muwa baba wale udaholi hunu Rituse abo rasuli fundisha bani no wana hahe ikaongo harumaleda ho hilo abo ngamjuandisa harajabu wa halidi wajauli jaruma kamali wa yusufa na salimu nurudin ikao ondo wana walo haruma mvuli washimeji wangu sha fundisha bani mdogo shayabo wajau tena ikari nyongo wayabo yabo ngarjo wasuli mzee Seda Yusufa nana mbai sharifu wa mwenyabudu nana emana hangu mhadi Hasani
Rilawe awo rasili Musa Abdul Somad no wana hahe ka wo wakili o haruma lidahola ju amduka radinyo babamlo yo risiletsa kurti do tamisho wan baga moni hali wakati ulio ndawa ya bore rasuli Kadhafi wa Ali Ridwa Abdul Fatah rasuli Muhammad Karim Mzee rasuli Said Yusuf au Muhammad Husaini no wana hahe ne mananya Muhammad Mbaye walo garumale da hoilo wajau ili rifubisa de novo si dole pa akur dole cha wakati mjima awo rimambia luka wondo wa baba waloni lida huli no wakati rilo no wu shawanga wala wajomba waloni lweka o watendelo hao ni bizwa ya Abdallah ikawo uo lechwa la horu lwa nishu haru malda holo wa hamfunza mchikamili ikao sonti pia na soharu maumfu ni wahae ya kao reamrisha ya iruruma ya bana mafanya ya una mafanya ya kao kudungwa ni manji ya Abdallah wajau na alhaji shiromani kao wakatilo nuwa mbubane hakanze pati ulaya hakanze una huku ungeolewa kwa heze Facebook wakati unu geiho matuga si unu hatuwa zingara iho matuga zingara unu ilio urojo joshingi hano abo gabo nanu wana hatu waloda honi honu wa heyao walisao rangu Yusufa wa Madi Rinje Haruma Shamsu na Fakihuddin wajawi wa Suhili Muhammad Mwanze wa Mwanza Mdou Homa ne mwana mwana mshwa hangu ni Mwanza Uhaku na Ismaila wa Ahmad Muhammad yao amjotimizo wana wao haramadwani wa mwanze wa mdogo na sabasedi sufanu wana hewa luda honi hoku haki abal hasan ya huwa tim sedi sufa mutorale wana hewa luda honi hoku kwezi abo sedi sufa abo sedi hasana fungulwa isa fungulwa hata awa tipi jena mneka usabdu soma atoro la wana hewa luda honi hoku tipi yekononja kumbwa ima adubi nozi tosho njafuwa kwa nase la mwini nozi tosho abo kaya yode mana na beha lila mwaja abal hasan chaba na jabo njabu wazi abo wachao gabo wachoka walo vanu bada unaofumbua ikawa ya abo gabo Yusufa Mahdi na Shamsudini na Fakihuddin wao lo wanru wakansu mbabanu wanaba hali warejenyweni wakatire jare usisezo nifanyao wachao gabo Amit Papa na msaidia wa manjie wachao gabo Madi Hasani na Ahmada Hasani wachao gabo Ahmada Binali na Muhammad Ikbali wa Mubakari ya huo ni mahalamu sofumwa wanu wa kifiyo wa saya na mdoka ralikuwa kwa kifiyani Atari Kiraswili Adamu wa Arsumani Nana Muhammadi wa Hasani Kurwahima na Mahamudu wa Mbaba Habudu Baba Labanda Sinagawala Sali Lohula wa Jau Nana Muhammadi wa Ahmad Asai ya huo kwezi wao haufu yuondo watukufu wa hele daholi nweka wa rebisavanu wa rambari mwijavanu rimboshele ni marahaba rimombele ni duwa ukaya miezi ndugu jojenda zeno uraza ni sazinu zitimu hakereka miezi mwavenze aukaya yu manawoi hajoda honi hunu ujole maafaya ho wanu watsengale daholi nu wali asisi aukaya hunu ndo handuza imtu kufuwa hatu ya zamsafu mwaji badalanze mungu handuza feji badalanze abonge yao sito mwambe ya le jimbo laumbewe manaha hensu ya kautawala sito mwambe ukaya kajawandu no kajao gojo kajawandu na mungu gojo wanduri wambao kajamsafu mwaji badalanze abonge gojo kage jendo mwini ya meloda holi hunu yendo haru male jule la mbeni lendalaza ya mfome mtukufu msafu mwajimba ya jaya tokeleza utukufu hao haruma ya nyafamba kani awe kwezi ya ho kajoka za ya ho ahamba ukaya myezi mgu ujori bariki ya mbariki neka myezi mgu avenze rirenge mwana rirenge ne mali hauka myezi mgu aramba ukaya almalu walbanuna zina tulhayati dunia
abunge yabo insha Allah dokaya yedene mzaze ngejoliwa osikwale wulu au kawa ngomluwani wojua wo mafanya ada wo twasifanyi wao na suka sinaoma rengoni kwa jigo fanye to zabani mwao. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. قالوا طائركم معكم فإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه تهدون أتخذ من دونه آلهة والمال بظهر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا يمكن إني إذا لفي ضلال مبين إني أرى من هم ربهم فشر إلى كل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون أنا يا سلام يا سلام يا سلام يا Thank you.
Ah, mana kanu kuhamu, mizuka tere, mana batu sabanzi. Mwenye liyabo sehu na tuhati. Mwenye mwanzi. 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 Mwenye mwanz
Nazike na ndongo njema ezika na ndongo.
Kaliki Holiness.